Mgombea wa urais David Waiga au David Mwaure Waihiga akiwa anaanza moja kwa moja kwa tiketi kwa debe lile la urais alafu anaelekea kwa debe lile ambalo linawekwa karatasi za waniaji. Na ukiangalia na hakikisha anaangalia aliweka alama kama iliyo sahihi. Mtizame jinsi anaifungua kabisa. Anathibitisha kwa mara ya pili tena. Naam. Alafu baadaye ndio anachukua nafasi. Ni muhimu kwa sababu ukifanya makosa kama pale ni kwamba ile ndoto ulionayo yule kiongozi unayemtaka uende ukamkosa. Kwa hiyo lazima achukue muda wake. Nafikiri amefika katika debe lile la njano ambalo anaweza kuweka sasa la useneta kabla afike la zambarau ambalo mwakilishi wanawake alafu amalizie kwa ugavana. Nafikiri kwake yeye akishamaliza akishazungumza na wanahabari tutamsikia pia vile vile atuambie anasemaje. Maana yake najua kabla afike hapa amezungumza na majenti wake, anajua hali ilivyo nchini Kenya, kwa atakuwa pia anatoa kauli yake ima kuwa rai wale ambao wanashabikia sera za Agano wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo tutamsikiza baadaye wakati ndio ashamaliza anapakwa wino katika kidole chake kile cha mwisho kumaanisha kwamba ashafanya wajibu wake.